This man! Saseni, upso hatujawa distract. Tukona product hapa ni simu tunauza. Na ni kitu kali. Kama mneza kwa interested. By the way, babe. Ni delupoa, unakumbuka kwenye promisimu. Hii, thank you. Asa, ndugi yangu umeoa. Unumesikia bibi yako ameongea ukweli. So, bila kupoteza wakati, hii simu tuko nayo hapa saa hii. Hii simu iko na 7 to 8 layers, 1 2 3 4 layers of screen protector. Hivyo ndio ninajaribu kusema. Yaani hata kianguka kutoka kwa korofi natoshana aje. Hii simu hata haiwezi pasuka. Second of all, hii simu inaweza kuskania vitu watu sikie vizuri. Yaani kamera yake inakuskani hivi roho inajua kama unapenda msana au umpendi. Kabisa. Hapo tumemaliza. Ingine kabisa na bila kupoteza wakati, hii simu ukichukua hivi hata yeye mwenyewe nakupeleka paka home. Yaani kuna chip ya race yenye 5G. 5G. Paka mota. So, bila kupost na ku waste time. So, sisi tulikuwa tunaenda. Oh no, naaji. So, si hatuna issue. Na by the way, naweza leo simu. Ah, sijali ni kitu fiti. Ni kitu fiti, ona hii hapa. Kitu fiti, kitu kali. Ah. Kitu imeenda fiti. Ni kali. So, tumeweza fanya. Naweza tu soa kidogo tumconsult alafu tujue. Tunaoja tu saa hizi. Shida. Sawa. Haya. So babe, unaonaje? Yes, simu iko poa. Mimi kunibaiya nitabambika naye. Acha basi nikuleta shule hapo. Dakika moja. And then miss the interfend. Chigara kisha banda, harakisha hii bill itakutoka. Na harakisha sawa. So, tunachukua. Tunzuri, ndio hii simu, ndio hii simu. Santi. So, it's money how much? 30,000. Ah, sawa. Aweka namba. Ah, lala kama imefika? Ah, iko sawa. Imefika, asante. Haya. Barikiwa. Haya, poa. Surprise. God have mercy upon us.